Hey, hey, ha, hey, hey, Noisemaker Production. Oh, hey, hey, kila siku na kwaza wewe silali, ili ni utonitoa nifike mbali. Si mwingine ni wewe mziki kimwali. Kwa nini unatesa hivi hatari? Basi tega masikio sikie, kaa kwenye kiti mimi nikwambie, sipo tayari nikuachie wewe. Kama ni pesa uniambie, ili mimi nikugharamikie, malengo na ndoto zangu zitimie. Lengo langu la kukuita hapa nikukueleza zaidi kinaga ubaga. Nimekutafuta na kukulia rada, nikueleze bado mambo yangu ni kaba. Kama kipaji nacho, sauti ninayo ya kuimba, lakini nashindwa kutoka. Pesa sapoti sinazo, labda hicho ndicho kikwazo kinachonifanya nishindwe kuchomoka. Na shida na ziki wanajaribu kuleta wao ziniki. Basi hizi changamoto za dunia tunapaswa kuzivumilia, ipo siku tuzita disappear. Jambo la msingi ni kuendelea kufanya bidii kufanikiwa katika kazi yangu ya tasnia. Ila muziki bado kichwa kinawaza, shangaza. Kama maiki nashika na imba na paza, sauti yangu kusika na zidi kupaza. Lakini sina meneji ya kuendeleza kipaji, hiyo ndo changamoto kwangu wa muziki. Na mini kwamba wendo mtaji, ipo siku na mitavi shotaji, ili na mimi nipate japo ziki.